Na wanafunzi katika shule ya msingi ya Kalou huko Nyahururu, kaunti ya Nyandarua, wamekuwa wakifurahia mafunzo yao ya muziki tangu kuzinduliwa kwa mtaala mpya wa elimu. Vipaji vya muziki vya wanafunzi hao vimetambuliwa na kwaya shule hiyo kuanzishwa. Macho yote yakimtazama kiongozi wa kwaya, sauti za juu na chini zikibadilika huku wanafunzi wa grade 5 wa shule ya msingi ya Kalou wakifurahia nyimbo zao. Sauti za nyororo zinasikika kutoka madarasa yao na kuwavutia wanafunzi wengine. Charity wa Mboi, mwanafunzi wa grade ya 6 na kiongozi wa kundi la muziki la shule hii, anadhibitisha wamekuwa wakifurahia masomo yao ya muziki tangu kuanza kutekelezwa kwa mtaala mpya wa elimu. Most especially we do music that's where we learn the types of music, the types of songs and how we are supposed to sing them. Mwanafunzi mwingine Baraka Naende anasema masomo ya muziki pia yameimarisha ujuzi wao wa mawasiliano. Because it gives everyone a chance, even if you're disabled, or you can do things well. Tabitha Wamboi, anayefunza somo la masuala ya nyumbani na muziki, anasema wanafunzi hao wamefahamishwa kuhusu fursa mbalimbali. I like CBC too much because CBC is talent oriented. It doesn't just depend on books only. We check even inside of talents, what the learner can do on his or her own. Shule hiyo sasa inajivunia kuwa na kwaya ambayo ilitubuiza wakati wa sherehe za mwaka huu za sikukuu ya Madaraka zilizoandaliwa katika uwanja wa shule hiyo majuma mawili yaliyopita.